Yes, traders. Ya, natumaini mko sawa, natumaini kila mmoja anakwenda vizuri na trading. And always, kwa upande wetu pia tuko sawa, kiujumla. Tunaendelea na trading, lakini pia tunaendelea kushare trading ideas, trading knowledge, analysis pia, ya, vitu vingi tunafanya. Kwa hiyo, now leo ni weekend tena, nyingine kama ilipo kawaida huwa tunajaribu kushare analysis za pair kadhaa. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia USD CAD, na hii ni katika version ya Kiswahili, ambapo tuna version za Kiingereza ambayo inafunika kwa gold lakini pia kwa USD CAD. Kwa hiyo hii ni ya Kiswahili kwa ajili ya USD CAD, ni very special kwa USD CAD, ambapo mainly tulikuwa tuna analysis wiki iliyopita, na hapa ni mwendelezo. Tunaendelea kuona nini kinatokea kwenye USD CAD ambacho bado ni mwendelezo, hakuna kilichobadilika. Kusema kwamba USD CAD ina kitu kipya sana, hapana, ni mwendelezo, lakini tunajaribu kuangalia mabadiliko ya ndani ya hii wiki yamejaribu kuiweka USD CAD katika hatua gani, kwa wiki ijayo tutegemee nini. Kwa hapa tuko kwenye weekly time frame ambayo inajaribu kutuonyesha picha kubwa, kwamba tunajaribu kuangalia kwa kipindi kirefu kijacho tunatarajia nini, ambapo ndo tuna huu mshale wa kupanda ambao unatuonyesha kwamba USD CAD itakuwa inapanda katika kipindi kirefu. Hii ni weekly time frame, ni kipindi kirefu, manake ni kama huu muda wote uliobakia kukamilisha huu mwaka na pengine na zaidi ya hapo, USD CAD itakuwa iko kwenye upward movement. Lakini pia wakati huu inaenda upward, kutakuwa kuna pullbacks, kwa sababu mtu akiambiwa upward amebita kwenda, lakini kutakuwa kuna hizo pullbacks. Kwa hiyo pia unaweza kuwa unakutana nazo unapokuwa una trade, unakutana na hizo pullbacks. Lakini tujue picha halisi ni kwamba USD CAD itakuwa kwa muda mwingi ikiwa inakwenda juu. Now tunaweza kushuka ili tuone picha ya ukaribu zaidi, ambapo tunaenda kwenye time frame za chini, ambapo time frame ambayo tunaweza kwenda kutazama hapa, ambayo itatupa maelezo kidogo, tuko kwenye daily. Kwa kwenye daily time frame tunajaribu kuona kuna mabadiliko kadhaa yanaweza kuonekana, amini kuna matukio kadhaa ambayo yanaweza kuonekana kiundani, ambapo katika daily time frame USD CAD ilikuwa kwa now kiujumla, lakini tukiangalia kiundani hapa tutakuja kuona ilikuwa imekamilisha correction kwenye wave ya 4, lakini baadaye ikawa imeanza movement, manake sasa hii movement ya kwenda juu waves 5, manake ni impossible move, ambayo hiyo ilikuwa tayari ni wave ya 5 imeanza kutengenezwa. Kwa katika hiyo wave ya 5 kuna hizi wave 5 ambapo ni wave namba 1 kwenye ile degree kubwa, ambapo sasa hiyo katika hiyo degree pia kunafanyika correction. Kwa hiyo size price ilikuwa iko kwenye hiyo correction. Kwa muda mrefu, ni wiki kadhaa nyuma, tumekuwa tukiongelea USD CAD ina sell, na ilikuwa imehold kwenye hii downward move ambayo ilikuwa ni katika wave ya 3. Ilikuwa ni wave, now tunaita wave C. Actually kwenye correction now ni wave C, lakini wave C huwa inakuwa ina wave 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo katika wave ya 3 imetumia muda mwingi USD CAD ikiwa ina sell, lakini hiyo ni kutokana na kwamba tunasema wave ya 3 ilikuwa extended, kulitokea extension kwenye wave ya 3. Kwa hiyo wave ya 3 hiyo inategemewa kuwa imekamilika kwa sasa, na hapa kwa wiki iliyopita sasa tulikuwa tuko kwenye correction ya hii wave ya 3, ambapo tulikuwa tunaona wave namba 4 inatengenezwa hapo. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviondoa, kwa sababu nilikuwa tayari nishafanya analysis kwenye wakati wa video ya Kiingereza, kwa hiyo naweza nikatoa baadhi ya vitu hapo baadaye tutaviona tena. Ambapo na hapa nimejaribu kuwa tayari, nimeshai breakdown tayari, na kuwa tayari na mwelekeo nini kinaendelea, na hiyo inakuwa ni kwa lengo la kupata video ambayo ni fupi. Kwa hiyo tukisema kila kitu tuanze kukitazama mwanzo kabisa, tuanze kufanya hizi count zote kidogo, itatuchukua muda, video itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo ili tuwe na video fupi, kuna baadhi ya vitu vinakuwa tayari vinaonekana, na pia nakuwa nimeviweka wakati tunafanya video ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa tunakuja kuona kuna wave namba 4 ambayo ilikuwa inategemewa kuanzia wiki iliyopita kwamba itapanda na hii wave namba 4. Lakini mpaka sasa tunachokuwa tunakitazama ni kwamba hii wave namba 4 imekamilika kwenda juu, au bado itaendelea kupanda alafu ianze kushuka baadaye baada ya kuongeza movement kidogo kwenda juu. Ndio hicho kitu cha msingi ambacho tunasakwa tunacho kichwani, na tuweze kutambua ni nini kitaweza kutokea.
Kwa hiyo kiujumla ukija kutazama kulingana na muundo huu ulioko hapa, wave namba 4 kwenye time frame hii tunaweza kuona ni kama bado wave namba 4 bado inakuwa kama inahitajika iendelee kupanda kidogo, kwa sababu tuna vitu viwili ambavyo tunavitarajia hapo. Kwanza kabisa tunatarajia wave namba 4 iweze kupanda mpaka kugusa kuna hii level hapa, tuna hii level hapa ambapo hii level ilikuwa respected mara kadhaa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza price imeivunja hii level, kwa tunategemea retest. Ilipovunja ilirudi juu kidogo, hii ni kama retest lakini ni ndogo, lakini tunahitaji retest kubwa kutokana na hii wave namba 4. Kwa tunatarajia tunaweza kukuta hii price ifike mpaka kwenye home star, alafu baada ya hapo ndo tuanze kufikiria kuhusiana na kusell. Lakini pia kwa nini price tunaweza tukatarajia kwamba inaweza kupanda zaidi ni kutokana na kwamba tuna huu mstari wa juu, hii trend line ambayo iko sambamba na hii ya chini. Kwa hii trend line ya juu nayo tunatarajia iguswe na price. Ni kitu ambacho pia kinawezekana kutokea, ni kitu ambacho tunasema ni possible kutokea kwamba thamani ije iguse huu mstari wa juu. Kwa hiyo pia hiyo inatuongezea sababu ya kwamba kwa nini thamani inaweza kupanda kidogo kabla ya kuanza kushuka. Kwa tuna hizo sababu kuu mbili. Lakini tukishuka kwenye time frames za chini tunaweza kuja kuona muundo wa hiki kilichotokea hapa na tukapata jibu kwamba je, muundo wake imeshakamilisha correction au bado iko ndani ya correction. Kwa tunaposhuka kwenye time frames ndogo tunaweza kuangalia kiundani zaidi kuhusiana na hili eneo ni kipi kinakuwa kinafanyika. Kwa na imani hapo tunakwenda sawa sawa. Lakini sasa huku tukiwa bado tunafikiria kuhusiana na hiyo correction, wakati wa kufanya analysis ni kitu ambacho traders wengi huwa hawakitumii sana, lakini ni kitu muhimu mno. Katika trading ni kitu fulani ambacho muhimu, sio lazima kwamba kama utumii hicho tuseme kwamba hamna kitu kwamba unafanya. Utakuwa kuna kitu unafanya, lakini unaweza kujiongezea kitu fulani. Mara nyingi kuna kitu kinaitwa currency pair correlation. Na kitu kinaitwa currency pair correlation. Hiyo ni kwamba kuendana kwa zile pair za fedha. Kuendana kwa zile pair za baadhi ya fedha au sarafu. Kwa hiyo kuendana huko kunaweza kukawa hasi au chanya. Tunasema kuna positive correlation na negative correlation. Kwa kupitia hizo mbili tuna uwezo wa kuzihusisha kwenye uchambuzi wetu wa soko na ikaturahisishia kujua mwelekeo wa soko. Lakini kuna wakati pairs zinakuwa na kufuatana ambapo hii tunaita kama sifuri, hakuna kitu, hakuna kuendana, hakuna kufanana, ambapo tunaita kama zero correlation. Hiyo haitakuwa na haja sana kwenye uchambuzi. Uchambuzi utahusisha kuendana huko ambako tunaangalia chanya na hasi, ambapo kuna wakati thamani zinakuwa zinaendana lakini katika mwelekeo tofauti. Yani nyingine inapokuwa inapanda thamani nyingine inashuka kwa usawa ule ule, kwa kupanda na kushuka lakini zinaenda kwa usawa ule ule. Hiyo tunaita ni negative correlation, ni kuendana hasi. Lakini kuna ile kuendana zote zinaenda upande mmoja, huko ni kuendana chanya. Sasa tukiangalia USD CAD kwa hichi kitu ambacho kinafanya, tunakuwa bado tuna mawazo ya kwamba itapanda mpaka eneo fulani ndio ianze kushuka. Lakini tukihusisha kuendana kwa USD CAD na currency nyingine, tunaweza kupata pia majibu ya kwamba hichi kitu kitaendelea kitaenda kutokea kwa mtindo kama huo au haitatokea kwa mtindo kama huo, ambapo USD CAD inaendana sana na AUD USD. Tunayo currency hiyo hapo. Ni kitu ambacho huwa muda mwingi sana nakitumia, lakini huwa sijawahi kionyesha kwamba kiko kwa mtindo kama huo na kifanyia kazi. Hapana, sijawahi kionyesha, lakini nataka tu mkijue. Na pia nitafanya kipindi cha currency pair correlation na kujaribu kufafanua kiundani currency pair correlation, zipi zina correlate vipi na utatumiaje hizo correlation. Ukiachana na hiki nilichokisema hapa, ni kitu kidogo sana kwenye currency pair correlation. Viko vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia kwenye soko kutokana na hiyo correlation na vikakupa faida. Kwa hiyo ukitazama nao, ukitazama sasa AUD USD iko katika mwelekeo tofauti, lakini inatarajiwa kwenda katika ukubwa sawa na USD CAD.
USD card inategemewa kwamba ikamilishe mwelekeo wa kwenda chini, AUD USD inategemewa ikamilisha mwelekeo wa kwenda juu, lakini kuna vitu vinaendana kabisa. Ukiangalia wave ya kwanza, ya pili, wave ya tatu iko extended, wave ya tatu imerefuka, ambapo pia ukiangalia kwenye USD card, nako pia wave ya tatu ilikuwa imerefuka, nasema iko extended, kwa hiyo imecorrect. Kwa katika kuangalia hii correction, inaweza kapanda kidogo alafu ishuke. Sasa tukilinganisha na huku, tunakuja kuona correction ya hapa ni kama ilishakwisha kukamilika. Haionyeshi dalili za kwamba itashuka tena. Haionyeshi sana dalili za kwamba itashuka tena, lakini inaweza katokea ikashuka. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutazama kama hizi currency mbili zitaonyesha kukamilika kwa correction. Kama hizi currency mbili zitaonyesha kukamilika kwa correction, basi hapo tutakuwa na uwezo wa kuingia kwenye trade. Kwa mfano tukiendelea kushuka kwenye time frame ya chini kwenye masaa manne, tunaweza kuona muonekano kama huu. Kwa huu muonekano tunaweza kujaribu kuendelea kuchambua vizuri tunapoendelea kushuka kwenye time frame nyingine, kujua huu muonekano tayari inakuwa imekamilisha kufanya correction au bado inakuwa iko kwenye correction, ambapo na USD card nayo ina muonekano fulani ambao ni kama unafanana pia na wenyewe, utajaribu kutuonyesha kama correction imekamilika au vipi. Ni kitu ambacho nitakuwa kukitumia. Lakini nao nikirudi kwenye USD card, kama USD card peke yake, naweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vitatupa picha ya nini tunatarajia kitokee wiki ijayo. Tunachokitarajia wiki ijayo, soko likifunguka linaweza kupanda mpaka maeneo fulani alafu lianze kushuka. Hiyo inawezekana pia. Lakini kama halitaanza kupanda, likianza moja kwa moja kushuka, basi tunaweza tukaweka tukaweka trend line pale, ambapo tutatarajia kwamba ili tuweze kuanza kuingia kwenye trades za kusell, lazima tuone soko limevunja hapa na limeretest, limeendelea na kushuka. Hapo ndo tutaingia kwenye trade. Yani limevunja, limeretest na linatuonyesha ishara za kushuka, hapo tutaingia kwenye sell trades ambao zitakuwa supported kwa muda mrefu kidogo kwenda chini. Hiyo ndo moja wapo ya sababu itakayofanya tuingie mapema kama thamani haijaweza kupanda mpaka kugusa ile hatua, ile level ya pale juu. Lakini kama thamani itapanda mpaka kugusa level ya juu, tutatafuta tunaita confirmations hapa juu zinazotuonyesha kwamba sasa ni wakati wa kusell. Lakini kama sio kufika hapa, confirmation yetu itakuwa ni pale ime break, ime retest na imeshuka. Lakini kwa nini pia tunaweza kusema thamani inaweza karudi hapa hapa bila kwenda juu? Lakini kwa nini tunaweza kusema kwamba thamani ina uwezo wa kurudi hapa hapa bila kwenda juu? Inaweza karudi hapa bila kwenda juu kwa sababu pia unaweza kuwa una hii tunaita level ndogo. Hii tunaweza kuita kama level ndogo. Unaweza kuwa na hii level ndogo hapa ambayo thamani hii tunaweza kushuka tena kidogo twende kwenye saa moja, ambapo thamani ilikuwa imeiheshimu hapa, ikaja hapa, imekuja hapa pia, haijapita kiurahisi kwamba moja kwa moja ipite, naweza tukatumia hapo, haijapita kwamba moja kwa moja ipite, ilipita kwa shida kidogo, lakini ikarudi pia kuretest. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba ilipopita kwenda chini, hii retest ilikuwa ni ndogo, minor retest, ilivyoshuka chini imerudi tena kwenye huu mstari, manake imerudi kufanya ile retest kubwa. Kwa hiyo kama imerudi tena kuiretest hii, kwa tunatarajia hapa hapa thamani inaweza ikashuka moja kwa moja. Lakini kushuka huko ambako tunakutegemea ni vile vile lazima tuje tuone imevunja hii hatua hapa. Ikivunja hii sehemu na kurudi juu kuretest huu mstari, tuna huu mstari hapa. Ikivunja na kurudi kuretest huu mstari, basi tutakuwa na uwezo wa kusell. Kwa ndipo ambapo tutaingia kwenye trade wiki ijayo, na huu ndio muongozo wa kiujumla. Kwa unatakiwa uwe na analysis zako, ongeza analysis zako ili ujue kwamba ni kwa namna gani utaingia kwenye trade. Lakini huu ni muongozo tu ambao mimi nautoa. So asante kwa muda wako na asante kwa kufuatilia channel yetu ya Awesome Forex, na karibu tena Awesome Forex, kwa sababu pia bado tuna vipindi vinavyohusiana na forex kwa Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kaendelea kujifunza kupata maarifa fulani kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa karibu sana Awesome Forex, kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, lakini pia weka comment. Tuambie kitu gani tuboreshe, kitu gani tuweke kwa namna gani. Weka comment, hii inatusaidia kuboresha
kile kitu ambacho tunakifanya. Asante na karibu tena Asam Forex.